my day. Good, yes, like that. It's good. You can take photo then after that to promote me. Make my day. No problem. Thank you.
hey bro, nimlike. Hey, what's up, man? Hola, I'm here to a missy, man. Eh? Kila kitu bei ni 100. Kamia yote ni 100 somoja somoja. Narudi tena na bei nzuri kama hii nimekuwekea kila kitu na shilingi 100. Ndio maana yake naambia tafadhali chagueni kile mnapenda. Yote ni mwekea na shilingi 100. Kwa hiyo